tena Calpiz software. Kuna mtu aliposti kuna group ambalo mimi nipo Facebook, aliposti tatizo kama unavyoweza kuona hapo, akisema Play Store yangu imekuwa nzito kila anapotaka kudownload, kila ikifika masaa 3 na mnara uko wa kutosha, maana yake ana data za kutosha, lakini bado hawezi kudownload app kama unavyoweza kuona, means inazunguka tu, so haimletei chochote. So kwa nini nikasema alikuwa anataka msaada, so nikasema ngoja leo nilizungumze namna kuweza kutatua hili tatizo, jinsi ya kuweza kufix hili tatizo la Play Store kuto kudownload app, inakuwa inazunguka tu bila kudownload app. So fuatana na mimi, angalia jinsi ya kuweza kufix hili tatizo ili Play Store yako iweze kudownload apps. So kutakuwa kuna njia kama 3. Njia ya kwanza, unatakiwa hakikishe hiyo app na Play Store iko updated. Kwanza kuna kitu kinaitwa Play Store services. Ni mfano nikija kwenye setting, alafu kaenda apps and notification, see all apps, nasubiri fungue hapo. So guys, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, kuhakikisha kwamba Play Store service iko updated. Unaweza kuona hapo kuna clear service, we got naweza kuona Google Play Store service. So kwangu mimi iko really good. So hiyo issue kwanza. So issue ya pili, nenda kwenye utafuata njia hizi, utaenda kwenye setting and then utakuja kwenye all apps and notification, alafu utakuja kwenye hizi apps, alafu utabonyeza Google Play Store. Ukishabonyeza Google Play Store, unachotaka kufanya, nenda storage. Ukishaenda storage, alafu una clear cache kama unavyoenda kuona. Utaenda kujaribu tena kudownload app, ikigoma njoo clear data. Unavyo clear data, maana yake una remove, unaitoa hata ile, yani maana yake unakuwa kama unaanza na upya, unatoa ile account ambayo umeisign in na Play Store, means ile account itatoka. Kwa hiyo utavoifungua, utavoibonyeza hii Play Store, maana yake utabidi uingize account na upya na nini, unajisajili. Kwa hiyo vyote ni kuhakikisha kwamba unakuwa unaweza wewe kuidownload app ambayo unaitaka. Na hizo ni nyingine. Sasa ya 3 ni uninstall Play Store. So naposema uninstall, maana yake unaitoa Play Store alafu na kuidownload na upya. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba unatoa zile, kama kulikuwa kuna obstacles zozote kwenye either kwenye cache, kwenye memory au kulikuwa kuna virus ambayo ilikuwa inazuia wewe uweze kudownload. So which means itakusaidia, utakuwa unaanza kama na upya na kuweza kudownload app yako. So unachofanya kuweza uninstall Play Store, kwa mfano kwa mimi hapa natumia Android 8.1, so naweza hold Play Store hapa afu nikapata option. So you can go to my apps kama hivyo, and then sorry ukihold hivi automatic inatakiwa kuletea option. Mfano unaweza kuona hapa nikihold hivi napata option at all. So unaweza kaenda setting, simple, go to simplify na setting, na app notification kama kawaida, and then unaenda Play Store, alafu una disable au una force stop, means una stop hii Play Store isiweze kufanya kazi. So means ukisha stop, that means utabidi uanze na hapo. Ukisha stop means una install, disable and install. So that is a third option. Na kama bonus option ya 4 ni kwamba ni kuireset simu yako. Kureset simu simaanishi uizime simu kabisa.
reset simu yote. So unachofanya manake unaenda una clear cache manake kwenye simu nzima. Kwa hiyo unachofanya manake utaizima simu. Alafu hii inatofautiana kulingana na simu na matoleo ya simu. So kwa mfano kwa hii Spark 2 unabonyeza power button pamoja na ukibonyeza sorry guys, kulikuwa kuna error kidogo hapa. So unabonyeza power button kwa pamoja vyote na volume up, itakavyowaka kwa hiyo inakupeleka kwenye option ambazo wewe utaweza kubonyeza uchague clear cache. Kwa ukiclear cache, clear partition cache. Kwa ukiclear zile cache means itakufanya uclear simu nzima. Utakavyoiwasha ujaribu means kuna some memories, bad events na nini ambazo zilikuwepo zitafutika zote. So hivyo kwa na ukifuata hizo njia hope lazima issue itakuwa fixed. Nilisha kupata mitatizo ya mfano huo. So what I did ni kwamba nilijaribu hizo njia zote 3, ya 4 nikaenda nika clear cache. Of course nilivyorudi nikaweza kudownload. Kwa hiyo ni njia zote hizo 3 kufanya lazima Play Store yako ita download app.